eti siwezi ona mzee Moi. Sasa, kama nitaona Mungu, itakuwa ni mzee Moi. Watajua wajui. Nitawafundisha lesson iandikwe kwa magazeti, wapate kitu ya kufunga nyama na kuwakisha jiko. Ngoja uone. Oti hapa. Karibu mzee. It is pleasure kuwa na wageni. Kumbe kamzinga na boekanga hapa. Wanakatadi kikuja kukaona. Mzee mwenzangu, unanikumbuka? Tulikuwa tunafuza pamoja kule Tambachi. Unajua, ni kitambo sana. Haukumbuki mwalimu yule alikuwa anakaa kwa kona ya staff room. Ulikuwa unaitwa aje? Ni mimi kabisa. Nilikuwa naitwa Kipngendo, unakumbuka? Kipngendo? Kipngendo. Okay, unajua ni kitambo zaidi. Ndio. Wee, Gidi. You are my job, Gidi. Tulete music. Sasa musee. Ndio. Nimeamua nikuche. Tupoeke na wewe kidogo. Unajua siku za mwisho za Biblia na hata siku za mwisho za mtu zinakuanga na mambo mengi. Ndio. Kweli. Hapo umenena. Kweli. Musee. Unajua wewe ni twika na unaona mbali. Ndio. Kweli mwenzangu, unajua ni siku mingi. Kweli. Unajua? Ndio. Kuongoza 24 years, sio mchezo. Yes. Unajua hiyo ni miezi mingapi wewe? Acha tuangalie hapa. Hiyo ni 288 months. Ndio. Ama 1152 weeks. 288, 1152. Mungu akanipatia tu hata kakota akia nani na okoka na anza kuenda ile kanisa ya Kinarecho. Hakuna mzee siri ya kukalia hii kiti ni kani? Kwanza lazima ujue Wanjiku anataka kitu gani. Wanjiku yupi? Ni lazima ujue kitu mwananchi anataka na uchanganye ukweli na uongo. Mwananchi anataka kitu gani? Na huyu tinga ulitila ache na yeye. Ngoja kidogo. Wewe Kiti. Yes. Ile shamba ya Mau. Ilienda namna gani? Ai, eti shamba? Umesema shamba mzee? Shamba gani? Yes. Iko wapi? Na huyo ni nani anaibia watu mashamba? Hey, kumbe ni wewe. Asali. Sasa wewe unatoa ya nini? Ebu toka security. Ebu toka nje. Security. Wewe. Security. Hey, toka nje.